Mzee akasema ngoja. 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 Ngoja nikueleze. Mama akaweka chini panga akasema nitaua my sweetheart, si ndio? Oh mama tena wanakuanga na huruma kidogo. Akaweka chini panga haraka. Lakini kitu kilikujia kwa mama haraka ni meno kushika yeye shafu. Akauma pasta shafu. Na katoa nyama. Sasa wewe pasta alikuwa ananiambia pasta niombe, neno imenipata kwangu. Sikia, nataka nikwambie. Adui wa mtu ni mtu wa nyamani kwake. Kabla nikasema waganga na wachawi. Leo acha nyama nifanye kwa familia.